It was, I think, this week here, hapo Wednesday, kitu kama hiyo. Nani, ringtone Apoko, rafiki yako mwenyewe. Mtu wangu. Mtu wako wabidi, mtu wako wangu. Mpenzi mtazamati. Mpenzi wa mtandaoni. Okay, alikuwa anajaribu kuseme ti. Okay, vile alikuwa anajaribu kuongea, anamsupport Paul Mackenzie. Unaweza mwambia nini? Paul Mackenzie, yeah. Kama yuko kwa cult. Nataka mwangalie kamera, mwangalie ringtone. Nampenda kama mwimbaji wa nyimbo za injili. Napenda nyimbo zake. Anaimba nyimbo nzuri. Ndugu yangu ringtone, wherever place you are. Mimi unajua mimi siwezi kosa kukorekt. Nasimama na ringtone muda mwingi, unajua. Yeah. Na nampenda. Yeah. Lakini kitu yenye sitapenda ni kusupport mauaji. Kusupport mtu ambaye anaua. Mtu ule ashikwe, hata yeye ringtone anapaswa kushikwa. Tujue kwa nini amemsupport akiwa ameua. Tunataka kujua kwa nini ame support muuaji Paul Mackenzie. Kwa nini anasema Mackenzie yako sawa?